kwa vike William Samoei Ruto. Sawa sawa. Kwa hivyo ukileta nyafnyaf, mimi kama Norengo nipigie simu, yule mtu anakuletea nyafnyaf, mimi nitadili na yeye kinoma. Kwa sababu mimi ni mwanaume kama yeye. Patia Norengo nafasi afanye kazi. Na kama huwezi fanya na yeye kazi, enda nyumbani. Aende wapi? Aende wapi? Jambo la pili, nataka niambie president wangu Raila Amolo Odinga na Martha Wangari Karua, my deputy president, baba Pad Ruto, Pad Ruto baba, tarehe 20 ndo tunaenda election. Tulikuwa warm up, tulikuwa wapi? Tulikuwa wapi? Nataka niambie Ruto, kwa sababu anasema hiki imeharibika na ametengenezea biki ya Musali, ya Musali ya Mdawadi ofisi, aniambie katiba inaruhusu wapi ati bwana ni prime minister bibi yake ako na ofisi. Bwana William Ruto, wewe William Ruto, najua unanisikizanga wewe, tarehe 20 wewe mwanaume, wewe upande usipande unaenda nyumbani. Ruto mas, nikimalizia kwa sababu muda huko, nataka niambie Ruto, kwa sababu yeye ni mwanaume na pia mimi ni mwanaume, na ananiwinda na pia mimi namuinda. Sasa tunawindana, tukikutana atanishindia mbio. Thank you. Kisumu County. Wano wachoka kavijane matendo ma Kisumu County. Ni imami yonewa uoko kama wadonje gimelo wani sufuria movement. Eni sama wane moroni. Uchumi rat makara chie madeko kinyala kete mesa. Makara kadako kwa higine nero kake mie onge niketeko onge. Mario wachoka mai. Baba wacho ni maesa ni manaka korika ugini jogi ongi ogi kwali. Togine enani kagise kwali toge gimitime. Omi wacho ni kaka jo Kenya, kaka jo matindo, baba wani toki wani niginini kao kendidu wa mogodo. Omi watie kuka wacho kama kaka jo Kisumo. Wani nye wase uoko kama nye wase DS6 ma Kisumo. Kotelo ni sato chienkanga, my MCA mama kipili mani tuendia kwa Maro DM. Kachi I'll be deputy governor Marwa. Mawase tea
omiadwa nyiso kiture kindiki ne okonyal nyiso jo Kenya manogoyo ombulu ma sovereign power nitie kuomgi nowacho negi ni oknyal dhi offices mag sirikal omiyo wacho ni kaka jopiny gima lit na kabisa ne ka Ruto miyowa chiemo to nyisowa ni dichuo nindgi dichuo asindwe wacho ni nyako kend nyako Ruto asindwe Ruto siew Ruto siew ero ukaman siayao